Na, odundu makarami. Odundu makarami. Niko na njambu. Hebu kwanza wachana na ile ndio yako, unijibu. Ile ndio yako ni fake yani. Yaani hata ku change tune inachenjiwa na vinjiti. Aya, sasa nisikize hapa. Nataka nijibu swali langu hapa mwanzo hizi. Nataka niambie. Nini uliniolea? Uliniwa yani nini uliona ukaamua kunioa mimi? Madam, ni vitu mingi. Ni vitu mingi. Wewe madam, wakati nilikuona siku ya kwanza kivi, nikajua sasa wewe sio wife material. Wewe ni wife magnetism, iron, copper and aluminium. Yani madam, kwanza nilipokuona hivi, zile maufa supporting document. Yani mshahara na ndumbu, unajua ndumbu. Lakini wewe mambo yako wewe. Mambo yako. Shahara. Sasa hata kunidanganya. Kea, mambo yako kila siku nilendio. Si asubuhi, si saa saba, si jioni nilendio. Yani unafikiria kani? Nasikianga matangazo. Matangazo gani? Matangazo tu. Babako ndiye anatangazanga kwa ile ndio. Hapana, hapo umeanza kuchoma vitu zingine. Si kuchoma. Hebu kwanza, hebu amuka hapa. Lete hii malendio. Amuka. Amuka raka. Siga hapa. Sasa Mke wangu hapana. Kwani nini inaendelea? Hata kama ni gari inaongezwa mafuta. Ati gari inaongezwa mafuta. Si ndio hapo ni nini bwana? Umeona sasa? Ndio maana nilikuwa nakuuliza swali. Mke wangu hapana. Sikia, kila saa kunja juu. Kila wakati, kila hiyo wiki tatu nimemaliza kwa hii nyumba yako. Mke wangu hapana. Alafu unaniambia ati wewe. Ndio maana nimekuuliza swali lakini nimekushinda kujibu. Mke wangu hapana. Mke wangu hapana. Hapana nini? Ni nini? Hapana nini? Hata kama gari inaongezwa mafuta. Na sasa unanipeleka ndio kama hiyo gari kunja juu, kunja ndio kunja juu za nini hapa bwana? Watu kazi, watu kazi, watu usaidiana. Usaidiana nini? Usaidiana nini? Hebu nikuulize, nikuulize swali moja unijibu. Kwa kamoja sawa. Kwa samba. Mkulima na mpanzi mwenye anaenda kupanda, nani anatangulianga mbele? Mkulima. Ni mkulima. Alime atengeneze. Sasa nini? Sinde yako nini? Sinde yako nini? Bwana. Ni ngumu. Ni ngumu. Sasa unaenda wapi? Unaenda wapi? Hata gari inaongeza mafuta mkao. Unaenda wapi? Hapana mkao. Sasa unaenda wapi? Hapo kumewaka. Ah, enda. Bure. Hata mimi wacha niende huku nione kama nitafaulu.